Det er jo. Det er jo, det er jo, det er jo. Jeg håper hun melder dig på. Mimi nimelala kama mtoto. Mimi nime hata nililala kama sijafunikia chakula, nilijiekelea nikasema acha nijiekelee. Nitaamka kuchukua hiyo chakula kutoka kwa jiko. Ninaamka saa hii napata nimeamka 6, nimepata A. Kwa nini nililala tu? Niko na dhati ya sitalala. So juzi nilikuwa na followers 8400. Na saa hii niko na followers 11400. Kuna kitu tu hiyo figure inasema that hamjanifuata juu ya kunichukia. Kusema tu ukweli, watu 3000 siku 3 jana, juzi na leo, 48 hours watu 3000 kunifuata, hawajanifuata juu ya kunichukia. Ni queue. Kuna vile mnataka kujua, kuna vile mnataka kujua, kuna vile mnataka kujua. Huwa sikujangi live kila wakati, huwa nakuja live Saturday. But during the week nilikuwa nimeambiwa nikuwa nakuja Saturday and Sunday. But sai nimeamshwa nikisukumiwa niingie live saa 3. Nitaingia live saa 3 juu. I think niko na consultation ya saa 4. Sijui kama huyo mtu wa saa 4 ata keep time. Niko na mtu anakuja saa 4. So nitaingia saa 3. Niongeleshe tu watu wawili watatu. Kuna wengi wameniingia inbox. Asanteni sana wenye mmeingia inbox. Na kuna wengine wameingia inbox kunitukana. Mimi sidhani kuna mtu nimetukana hapa. Mimi huwa situkanani, mimi ndiye hutukano. Na ndo akuheana kirira, mwara hoke tondu mutiheanite kirira. Nikie hamu no ngiona andu ayothe makiaria negative. Makiaria mena marakara, mena ruo. Andu amekuraya na kuhona. Arigitani ukira imurigite andu aya. I don't know why you suspect that I have bipolar and I have the depression, ama ni depression ama ni anxiety. Mumeingia tu kule, daktari wameingia kule, wachungaji wameingia kule DM yangu. Sijui kwa nini mnaona ni kama niko na hizo maugonjo. But sitaingia platform ya mtu. Kuna watu wengi wanataka niingie platform yao niongee. Sitaingia, niko na my own platform. So nitaingia saa 3. Wewe kama unataka kuniongelesha kuja hiyo saa 3 nitakuweka kwa guest uongee na watu. And again, my life, you should not share my life. Nikiingia pale live, please don't share. Sijakuja juu ya gathering, sijakuja juu ya multitude. Please don't share my life and don't send gifts. Sawa sawa. Hizo ni vitu mbili tufanyagi kwa platform yangu. Usishare my life na usinitumie gifts. Kuja tu usome, usiite mtu, kuja tu usome. Mnasema ninaogopa, mimi si muoga. Ni huruma, ninasikia huruma. Juu kama sasa ninasikia tu niwaambie, mutafute mtu mmoja mwenye mnataka tusome na yeye. Kuna msichana pale amenitukana, akatukana mpaka kizazi changu. Akasema kizazi changu kikufe. Sijui niwafunze na huyo msichana. Mliniongelesha mkaniambia nisikuwe ninagonga watoto hapa. Ni huruma, ninawahurumia yake. Ukiona nikilia, woi msiangushe account. Siliju mimi ni muoga. Hii account hata si yangu. Mimi unaona nikiwafuata. Hii account ni ya kupewa, si yangu. Yangu simliangusha. Na mwenye aliangusha ako wapi? Mwenye alimobilize watu akaangusha ako wapi sahi? So mimi ninawahurumia. Sijui mjipange hapo mnitafutie mtu mmoja. Mtu mmoja tu mwenye nitaguza tu kidogo. Nichune tu kidogo tu. Na nitachuna nikitumia jina hiyo mnatumia. Huyo jina ya Yesu, nitamchuna kwa jina la Yesu. Sasa sitatumia mizimu. Nitatumia jina la Yesu. Haya, kuna pasta mmoja nimetumwa kwake. Akitaka nitaguza roho yake, nitaguza ministry yake, nitaguza kazi yake, nitamtaja wakati wa live yangu. Wewe pasta unajijua umenifuata? Maybe umeniota, sijui kwa nini amenifuata. Sijui kama ni pasta wa ukweli ama ni jina tu amejiita pasta. But pasta nimetumwa kwako. Hasa hata ninaingia saa 3 sababu ya huyu pasta. Nimetumwa kwako. Niguze tu ushirika wako, niguze tu ministry yako, niguze tu. Unaona ile Yesu aliambiwa, nena neno moja. Si lazima ukuje kwangu. Wewe nena tu neno moja. Ninajua my servant will be well. So pastor, nimetumwa kwako. Usitake kujua nani amenituma, but I am here to change your life. Sio mimi. Ninanena tu neno moja tu kwa kazi yako, kwa uchungaji yako, kwa pastoralist yako. Ndio. Tuonane idha idha tu. Ndio nimeamka.
ndio hata sijatoa loko. Sijatoa loko. Aki ninawapenda. Ninawapenda. Mimi hakuna mtu ninachukia. Hata wao wenyewe wananitukana. He. Sasa jana mnajua hata mkukubali niingie TikTok nione nini za watu wengine. Ah, nyinyi comments zenu. Ati jana niliweka private. Mtu mwingine hapa ananiambia ati wewe ni mwoga mbona umeweka private. Nilikuwa nimeweka private ndio muende kwa watu wengine. Sasa si nikaifungulia. Nikamwambia nikifungulia hii kitu. Nikifungulia hii kitu hii video itafika 150k. Hiyo video ya jana hata ijabaliza 24 hours. Inaelekea 150,000. Tiga imarakara. Na nikiwacha nyinyi wenye mmeokoka ninawacha na Psalms 23. So many Psalms 23. Hiyo ndio Psalms yenye nimeamshwa nayo that. I shall not want. Ati hii side wanakuja 10,000 na hii side ingine wanakuja 10,000 na ata hamujafika. Hamujafika 20,000. Mweno yone giriko mina, mweno yone giriko mina. Wadha gama ina inyo uwa. Todeda madhia. 666 the beast. Tuonane saa 3. I hope mutakuja na positivity. Kujeni tusome mjue ni nini huyu. Nini. Hii yenye mmenifuata watu 3,000 mmenifuata kwa nini. Kujeni tu. Musikuja na matusi. Na kama ni matusi, nitafutia tu mtu mmoja. Mweja nitachuna. Tusome na yeye. Munitafutia mtu mmoja na mkuja na majina zake za kienyeji na akue hapa ako na platform yake pale na picha yake pale, video zake pale. Niwaonyeshe vile huwa ninafanya kazi. Otherwise sahi, moyo wangu una amani. Moyo wangu una huruma.